Najua tukalipongena zua sioneka. Kubera tikatanta meni na mpepo. Stopeza mamelo mamelo tuma tantama moza sandu kaishi broko. I'm telling you, simpepo itunturu ya. Tukakamba. Yes, sir. No, we are standby pa side pa Antonika and pa ring road. We are on standby route riding, yes, sir. No, I'm standing as I'm talking to you. Niembegeza, ma sweeper wa fike, then to shite Antonika, apito wa mdala. But just a suggestion. Come back on in our boss in Khartoum. Eh? It's better as if it is a chapa mchopa. Eh? Bachoka chapa mchopa mungatu mwaenda kukuntua nikani kunyuka sama hivi voka anta mamroti kwa zizi ya tuzayuma mzaka doba vitumbi vava shirika u kampanko na wabosi mkatu mwauze nje no kunja kwa zizi ya medoe pneumonia wa shirika wazatu wala pneumonia parasi tu mkadope chitumbi mbali mwaro otu mrigro tu kampanko na wefu cause it's cold like today zuba sina choke kono choka. It's a prank. Aro, I'm still here, sir. Wapita after 1 hour. Karibu. Mlimbe. After 1 hour. Mlimbe. Mlimbe. Amai wanakampa. Karako teacher. Beta utiola kuchoko. Beta utiola kuchoko. Tuweze nuna makari ya upolisia. But kai mwazo konda kufuno shita intimidate antu. No langiza mpamu kwa authority. Mwazo funisa maninga authority. Authority ni amehe pati. Mae mutumi wa manjika. Kwa zizira. Wala sopa. Tashito panga initiative. Kamba na manepa siyato. Tupasa nkoni kamba wala mshirika zayu. Mae nika mene zona kaketu kakupasa. Nika tipote. Kapa nika tipote. Mwako tutii kaya tuya mbegeza apite wa boshu. Zashita bwanji. Mae wazo. Simu kama na yeye wa kuke. Hai. That one is beyond our jurisdiction. Tunga kambi rekwe. Beta usi wa kuke cheka. Kwa kuchila uto ino wazivuta na mzai umanda ni wambili mawazanga. Olo maybe vibomba kulite ngoni wa kurasha video. Maybe. Kosa izo wana. Kani mbekeze. So ni hame na waza manja? Atu kwa sarawana hawa. Kutapite? Kwa nilipe na hafo pressure, unotoro tuwa wazanga pite. Kaini namba wa. Chipi na wa shirika wali kujavali bimba wa.